my baby is dead. Kitu ikaniambia tu, aa. Nimeuliza madaktari kadha, kwa nini huyu wangu ni kila siku ni hospitali? Mtu alisema, alileta ID copy, akasema, this is my husband. Alafu kupiga ule mtu, akasema, huyo ni shemeji wangu. Hesi, shemeji na husband, they are totally different things. Yeah. So when we get such kind of a thing, we release the person. Msichana, badala akai kwa nyumba na mtoto, anapelekea mtoto wangu watu wa mjengo. Nilijam, nilimpiga tu kofi. Ta, nikombe chukua vitu zako. Enda, like sahi.